Bwana wa majeshi, tuanja mbele zako adhuhuri hii ya leo, tukikushukuru na tukikusujudu kwa yote umeyotufanyia, yote umeyotuahidi Bwana. Adhuhuri hii Bwana, tunaomba unene na nafsi zetu, tunaomba ufungue macho ya roho yetu na tuweze kupokea neno lako. Nami Bwana najitoa na kusema Bwana, unitumie kama chombo chako. Ninapoona watu wako Bwana, nisiongee mambo yangu, ila ni yale Roho Mtakatifu ama atakayoniwezesha. Kwa kipindi hiki Bwana, tunaomba uweze kuwa nasi na utubariki pamoja. Kwa jina lako la mwana wako omba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa majina ni Kelvin Kenya Ajui wa Kufai. Naweza kuwa mimi ni mgeni kwa wengine wetu, lakini najua mimi si mgeni kwa sisi wote. Na zaidi ya hayo, nampenda Bwana. Mara kwa mara huwa nafikiria kuhusu neno hili, huwa tunasema ati tunampenda Bwana. Na ni mambo mengi sana yanayofanya tuseme hivi ama we profess tuseme ati tunampenda Bwana. Lakini kwa zaidi ya yote ni kuwa alijitoa dhabihu hata kabla nimjue. Alijitoa dhabihu kabla wewe umjue, na akatuahidi uzima wa milele. Nami nazidi kutangaza ati hata siku ya leo nimeokoka na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa kuwa mbele zanyu na tusemezane na tuongee kuhusu neno hili Bwana analotaka tusikie. Na zaidi ya hayo ni washukuru viongozi wa kanisa hili, ikiwemo mchungaji wetu Reverend Miriam na wazee wa kanisa. Maana si kuwa tinastahili, ila ni wema wa Bwana ikawa siku hii imeteuliwa tuweze kunena pamoja. Pia nitawashukuru waliotusomea, wametusomea vyema na muda umeenda sana, kwa hivyo nitajaribu sana kufupisha maneno. Mada ya siku ya leo imetoka kwa kitabu cha Samueli wa pili. Na hapa tunapatana na kijana anayeitwa Mepiboshethi. Mada yetu siku ya leo ni zaidi ya ulemavu. Zaidi ya ulemavu, kutambua dhamani yangu katika ufalme wa Mungu. Beyond the limp, knowing my worth in the kingdom of God. Hapa tunapatana na kijana huyu anayeitwa Mepiboshethi ama dugateno iletwa Mepiboshethi. Mepiboshethi alikuwa ni mwana wa Yonathani. Yonathani naye alikuwa ni mwana wa Saul. Kwa hivyo kwa kifupi, Mepiboshethi aciarĩtwo uthamaki-inĩ, tondu hĩndĩ ĩyo ithe niwe watongoragia, niwe wathamakaga. Saul was the leader of Israel at the time. He was the king, the anointed king by God. Na mara ya kwanza tunayepatana na Mepiboshethi ni katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. First Chronicles is the first time we hear of Mepiboshethi. And Mepiboshethi hapa tunaambiwa in First Chronicles chapter 8. Mwandishi anaandika kuhusu historia ya familia ya Sauli. Na anasema in verse 34, anasema Yonathani alimzaa Meribali, na Meribali akamzaa Mika. Hapa ningetaka tu tuangazie jina lile Meribali. Meribali, Mepiboshethi hĩndĩ ĩrĩa gukawe athamakaga ndetagwo Mepiboshethi, etagwo Meribali. Na Meribali Wahibrania ama watanzilishi wenye wanatuambia the translators from Hebrew to English wanasema the meaning of Meribali ni the Lord contends ama the Lord advocates. Mara ya pili tunayopatana na Mepiboshethi ni katika kitabu cha Samueli wa pili from chapter 4 verse 4.
Pale tunaangazia ama mwandishi anatuelezea jinsi mambo kiasi lakini ya muhimu sana kuhusu Mephibosheth. Na sijui kama mtanikubalia nisome kwa Kizungu ama nimeipata kwa Kiswahili. 2 Samuel chapter 4 verse 4. Tunaambiwa Yonathani mwana wa Shauli alikuwa na mtoto aliyelemaa miguu yote miwili. Mtoto huyu aliitwa Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa na umri wa miaka 5. Habari ya kifo cha Shauli na Yonathani ziliposikika kutoka Yezreeli, yaya aliyekuwa anamtunza aliposikia kuwa Shauli na Yonathani waliuawa huko Yezreeli, alimchukua Mephibosheth akakimbia naye. Lakini alipokuwa anakimbia kwa haraka, mtoto huyu alianguka na akalemaa. Sasa hapa kuna mambo mawili. Mephibosheth tumeona alikuwa anaitwa Meribaali. Lakini sasa kuna kitu kimefanyika na jina lake limebadilishwa. Limetoka from Lord Advocates, limekuja linasema from the mouth of shame. Sasa hapa tunapata Mephibosheth alikuwa amezaliwa from in royalty, watu waliyekuwa bahali pema sana. Tukaangazia ufalme na familia ya kifalme, tunaona Mephibosheth ama Meribaali walikuwa wamebarikiwa. Lakini sasa hapa mambo yamebadilika na ameanguka mara mbili. Mephibosheth ameangushwa na yaya, the nurse alimuangusha. Hilo ni anguko la kwanza. La pili, Mephibosheth alianguka kutoka from royalty. Sasa amekuja hapa tunapopatana na yeye penye tumesomewa in 2 Samuel 2:9. Na tunaona mambo haya yaliyopata Mephibosheth haikuwa kwa wema wake, ni mambo yaliyompata. Manake aliangushwa na yaya, alitolewa kule walipokuwa wakiishi na babu yake na baba yake, manake ya vita, juu ya vita ya Israel na Philistine. Na sasa alirudi akafichwa. Tunapopatana na yeye mara ya kwanza, Mephibosheth amefichwa kule Lodibar. Na hapa nataka tu tuangazie mambo matatu haraka sana. Tujiulize ni mambo yapi yanayofanya mizizi yetu isiwe imara, isisimame imara ndani ya Kristo, kama ilivyo mada yetu ya mwaka huu. Na hapa nitaangazia mambo matatu, ikiwemo la kwanza, uoga. Uoga unafanya mara mingi sisi kama Wakristo tunatoka katika wema wa Bwana. In 2 Samuel 2 yenye tumesoma 2 Samuel 9, Daudi anapoongelesha Mephibosheth, Daudi ni yeye anatuambia kuwa Mephibosheth ako na uoga. Manake Daudi ni yeye anamwambia usiogope. Mephibosheth, kitu kilichomtoa kwanza katika urithi huu ni uoga. Lakini uoga huu tuweza fikiria ilikuwa kimakosa. Na hapa naweza taka tuangazie historia ya uria gwathamakagwo hindi iyo umuthi tugwitaga Middle East, no hindi iyo gwetagwo the Near East. Na in the Near East nikuo Midianites maikaraga, nikuo Jebusites maikaraga, nikuo Amalekites maikaraga, na noguo ciana cia Israeli nacio ciaikaraga. Na kundu kuu kwari na watho kana mawatho maria matongoragia athamaki. Na tukikumbuka vizuri, wana wa Israeli ni wao walimzindikisha Mungu, walimzidilia, nio matindikiriirie Ngai makiuga no mende mutongoria. They are the ones who asked for a king. So when walipata mfalme, walifanya mambo ambayo wale wenzao waliokuwa wanawazingira walikuwa wanafanya. La kwanza na la muhimu sana, mfalme yote akiingia kitini alikuwa kwanza anawaandama waliokuwa mbele yake. Aria mari mbele yake ambaga akamathingata na akamuraga, tondu icio nicio ciari thu ciake. Na Mephibosheth nikio aretigira Daudi.
tondu Daudi ni arikitie guikarira giti giki gia mutongoria wa Israeli. Na ungiririkana ni hari mundu ungi wetagwo Ishbosheth. Ishbosheth ari mwana wa Saul, na ona hari miaka atongoririe gicunji. Andu a Juda matigwo na Daudi ri, he andu mathirire na Ishbosheth kuria aria matongoragio ni mundu wetagwo Abner. Na hindi iyo ri, he andu mathire na magithingata na makiuraga Ishbosheth. He andu mehe mundu wetagwo Raaba na ungi mari eri, they were two of them. Na ni mathire na makiuraga mundu uyu gwitwo Ishbosheth. Na mamuraga gati undu mari na uru nake, lakini walikuwa nafikiria Daudi angetaka kufanyiwa nini. Na walipopeleka ripoti ile kwa Daudi walikuwa wamefurahi sana. 2 Samuel chapter 4. Niturona makenete muno magitwara uhoro uria ona mathire na mutwe wake. Kirikaniro gitwiraga mandiko maugaga ati mathire makuite mutwe wa Ishbosheth magitwarira Daudi. Makenete muno tondu ni moi athamaki a hindi yo uguo niguo mangiendaga. No Daudi tondu andumuritwo ni Ngai, he was not a leader like any other. So aya mamurehera mutwe augire moragwo tondu uguo tiguo we endaga guthie. So Mephibosheth guoya wake to guoya o uguo ni tondu ni aramenya mutongoria uyu ama aliyekalia kiti hiki anaweza kuwa akitafuta moyo wangu. Na mada hii ya uoga tunaiona sana kwa babu ya Mephibosheth. Tungicoka thutha turie kiria giatumire utongoria wa Saul ugathira, ni tukuona hena uhoro muingi muno wa guoya. Saul he kundu kuingi ahiteirie Ngai ni undu wa guoya. O tungicoka haria 1 Samuel chapter 13 from verse 7, hena handu araruta igongona tondu ni arona andu ni marambia kwenda kura aria arathie na oharo-ini. In 1 Samuel 13 me handu hetagwo Gilgal. Handu haha turona ati Saul ni aregimirwo ni gweterera Samuel. He did not wait for Samuel because aliogopa watu hawa wataenda. Na alipofanya alitoa dhabihu. He sacrificed on behalf of. Na Samueli anapokuja kupatana na Saul anamuuliza, umefanya jambo la kipumbavu. So tunaona uoga ni kitu kilichomfanya, na pia tukifuata hata Saul alipokuwa, there is somewhere in 1 Samuel chapter 28. Saul na mdomo yake anasema, chapter 28 from verse 5. Anasema Shauli alipoona jeshi la Wafilisti alianza kuogopa. Na uoga huu utamfanya afanye mambo mabaya sana katika anatoka katika wema wa Bwana. Kwa nini? Anaenda kutafuta, Bible ya Githogo imetaka mediums ama wale watu wanaongea na spirits. Because anasema Saul anasema Ngai ndaramuigua. So athiaga gukiria roho wa Samueli through a medium. Yes. Hapa ni hapo aliona majeshi ya Wafilisti. Na mukuona kahida ni muguthoma hau kiada. The Bible inatukumbusha ati Saul alitoka wema wa Bwana kwa sababu ya uoga. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinafanya mizizi yetu isiwe imara, isisimame, ni uoga. Uoga unatuzuia tusiweze kumgojea Bwana. Mephibosheth aliyekwa na uoga. Kizuizi chake na inheritance kana igai riake, kiria giatigithanagia igai riake nake ni guoya. Jambo la pili ama mada ya pili ni identity. Ero ciongi identity. We ugaga wiu, we wionaga uhana atia. Who do you perceive yourself to be? What is your identity? Ithuĩ tuburaga na tunuari, tugaga ithuĩ turia, tuitanagia nao. Na Mephibosheth tunaona jina lile analojipa. Penye tumesoma in 2 Samuel, Daudi anapomwambia usiogope, Mephibosheth anasujudu na anasema, mimi ni sawa na mbwa mfu. Kirikaniro gĩkĩ kiuragia atiriri, ati riu nie ri ndariĩta ki na hana ta ngui nguo, to ngui nguo. Ithuĩ
tuonaga tulio maitho-ini ma Ngai. Vile tunavyojiona sisi inatutenganisha sana na wema wa Bwana. Na nilipokuwa nasoma somo hili kuna kitu lilinishangaza. Na ukienda usome just 2 Samuel chapter 9 utapata ya kuwa Mephibosheth hĩndĩ ĩrĩa etire ngui nguũ Daudi ndamwarĩirie rĩngĩ. He did not speak to him. Hakumuongelesha tena. Na nilikuwa najiuliza sana kwa nini. Nikapata kuwa Daudi jina hili alikuwa amelitumia hĩndĩ ĩrĩa Saul amũthiganaga meja wa Mungu. Moimanja hĩndĩ ĩrĩa Daudi akomire thĩ rĩ, oririe Saul atĩrĩrĩ, mwathi wakwa niĩ ngĩtariĩ ta kĩ mbere yaku ndikĩhana o ta ngui nguũ. So Daudi jina hili alilifahamu. Na mimi kwa wazo nikafikiria pengine ndio maana hakuongelesha Mephibosheth tena, kwa sababu tunavyojiona sisi ni muhimu sana. Na niwakumbusheni kuna the story of the prodigal son, and it is a story that we all know. Mwana ũyũ wetagwo prodigal son rĩ, before oimĩte nyũmba-inĩ ya ithe, atanathiĩ kũrĩa athire kũhũthĩra mbeca iria hetwo kana igai rĩake rĩ, it was because he was a son. He was a son to this man. And akauliza urithi wake aende autumie atakavyoweza ama atakavyopenda. Kuna jambo lilinishangaza sana. Alipokuwa mawazo yake yanamrudia na anajiuliza, wale wafanyikazi walio kwa baba yangu si ni wema kuliko mimi? Alipokuwa kwa hali ile alijiita na akasema ati mimi sifai kuitwa mtoto wa mzee yule, ila nafaa kuwa kama mfanyikazi. Hata hayo ndio majina aliyoambia baba yake. Kwa hivyo identity yake ilibadilika. Ilitoka from son ikaenda from to servant. Ya Mephibosheth nayo tunaona imetoka kutoka from mtu aliyekuwa anafaa kurithi. Because kama Saul angeendelea na ufalme wake, Yonathani angekuwa mfalme wa pili wa Israeli na Mephibosheth angewa mfalme wa tatu. Lakini sasa hapa ametoka kwa hayo, amejiita mbwa aliye mfu. Mambo haya yanatuonyesha kuwa saa zingine majaribu tunayoyapitia, changamoto tunazozipitia, tunapata jina. Niye ndio hihi wĩtanagia naki, ndio hihi wĩtagwo atĩa. Because zile vitu tunapitia, mathĩna marĩa kana maũndũ marĩa tũgeragĩra magatũhe rĩtwa rĩtarĩ rĩtwa rĩrĩa Ngai endaga gũtwĩta. Na la tatu na la mwisho ni isolation, kana kuma wega-inĩ wa Ngai, kutoka katika wema wa Bwana. Mephibosheth tunapompata in Samueli wa pili 9 ni mfanyikazi aliyekuwa katika nyumba ya Sauli. Ni analeta hii ripoti na anasema kuna mtu mmoja aliye katika mahali kunaitwa Lo-Debar. Lo-Debar ni jina la Kihibrania, na kwa tafsiria Lo-Debar ni mambo mawili. Lo in Hebrew inamaanisha no, asha, na Debar inamaanisha neno, inamaanisha kitu ama pasture. It means something. So ukishikanisha majina haya mawili unapata Lo-Debar, mahali kusipokuwa na neno, mahali kusipokuwa na kitu, ama mahali kusipokuwa na malisho. Na mara mingi tunapopitia changamoto za ulimwengu huu tunajipata katika Lo-Debar, kũndũ gwa ithirĩro. Mwandĩki wa Thaburi 107 hau kwambĩrĩria 4 nĩ atarĩirie ũhoro wa kũndũ ta kũu, atĩ kũndũ muoyo wakwa ũngĩthirĩra, kũndũ gwa ithirĩro, kũndũ gũtarĩ muoyo. Na hapa ndio Mephibosheth tunampata, mtu aliyekuwa anafaa kuwa kiongozi,
tunampata amejificha mahali atakapoishia. This theme of isolation. Na hii mara mingi wana wa Israeli walipokuwa jangwani, mada hili pia iliibuka sana. Kama katika kitabu cha Numbers chapter 14, pale kulikuwa na msisimuko mkubwa sana kati ya wana wa Israeli na Musa, Joshua, Caleb na Aaron. Manake wana wa Israeli walikuwa wamepatiwa ripoti. Walikuwa wameletewa ripoti na wale waliokuwa wameenda mbele yao. Kirikaniro yako kimetaga athigani aria 10 mathiite guthigana uria bururi wa Kanani utarie. Ni marehire ripoti. Na ripoti hiyo ona Ngai ametaga ripoti njuru. In Numbers 14 from 37 there kuna mahali anaita a bad report. Manake kitu cha kwanza ilikuwa ripoti ya uoga. Mokire makiendia guoya. Na cio ciana cia Israeli ikigura guoya. Na hapa tunaona isolation. Manake kuna mahali wanauliza Musa ama wanajiuliza wao wenyewe. Wanauliza, mbona tusimchague kiongozi? Ukumbuke mbeleni ni Mungu aliyekuwa anawachagulia viongozi. Lakini sasa hapa wanataka kujichagulia, maeda gwithurira mutongoria, na wanauliza mbona tusichague kiongozi na aturudishe Egypt. Mara mingi niwaambieni ndugu zangu katika imani, tunapokuwa na changamoto, tunapopitia mambo magumu, wazo zetu za kwanza ni kurudi mahali tunajihisi kwa nguvu zetu tunaweza. Lakini Canaan hawakuwa wanaenda kwa nguvu zao, ilikuwa kwa nguvu za Bwana. Kwa hivyo Lodibar inamaanisha ukosefu. Na ni ile mandhari tunaposikia we want to settle for enough. Ni turenda kuiganira na tuikare o uguo kuhana. Ona gwikuritu tukenda o kuiganira. Sasa mambo haya tunapata ati kuna mambo matatu yanayoweza kututoa katika wema wa Bwana. Kuna mambo matatu yanayofanya mizizi yetu isiwe imara. Lakini pia Biblia, napenda Biblia manake kila wakati tukiwa na swali inatupa jibu. Na hapa sasa tunaona kitu cha kwanza ati Daudi hakuwa anajua Mephibosheth. Daudi ndoi Mephibosheth. No ni kirikaniro okaga kuhingia. He was coming to fulfill a covenant. Alikuwa anakuja kwa sababu ya agano. Walikuwa wameagana na Jonathan pale awali. Na wakasemezana ataye kuwa na uwezo asimuache yule mwingine. Na sasa Daudi hili jina, haya mambo yanayokuja si ati analenga Mephibosheth, hata hajui Mephibosheth, lakini ni kwa sababu ya agano. Nasi Bwana ametupatia agano. Na hili ni agano jipya. Na agano hili jipya linafanya mambo mengi. La kwanza, agano hili linatubadilishia jina. Kirikaniro giki kieru gitucenjagiria ritwa. Ati we uretwo Nguiguo kana we ureita Nguiguo, kirikaniro giki gigucenjagiria ritwa. It changes your identity. Inakubadilishia jina na inafanya uweze kukubalika. Lakini zaidi ya hayo kuna kitu nimetaja na ningependa kuweka uzito kidogo. Ati Mephibosheth hakufanya kitu chochote ndio apate ile favor kutoka kwa Daudi. Na mambo haya yote yanaangazia kuja kwa Kristo. Daudi akiangazia Kristo, Mephibosheth akiangazia mimi na wewe. Na vile tunavyotoka kwa wema wa Bwana kwa mambo yale tuliyotaja matatu. Lakini kuna mahali Paulo anawahimiza Waefeso katika Waefeso wa 2. Na anawaambia, nyinyi hamjaokolewa kwa matendo yenu. Mmeokolewa kwa wema wa Bwana kupitia imani. Na hili anasema hili ni tunzo. Hili ni tunzo sio kwa sababu ya kazi zenyu,
ili msiwe na maringo, msipate pride. Paul aramaririkania ati wega uyu tuhetwo thiini wa Ngai ni tondu wa kirikaniro kiria kieru. It is because of God, it is because of Christ. Ti ati ni tondu twagiriire, ni tondu Ngai ni mwega. Na Paul akiandikira kanitha wa Akorinitho, he handu amerire ati nie ndina muigua na shaitani he uses the word torment. The devil torments me. Shaitani ni aragia. No akauga atiriri ati ona kuhana uguo ri, ona hindi ria itari na hinya ndina hinya tondu wa wega wa Ngai, because God's grace is sufficient. So number one, this covenant ilileta kitu tunaita the dispensation of grace. The dispensation of grace. Ati maundu maria tuonaga na tukagerera tutimageragira ni undu wa hinya witu, no ni undu wa hinya uria Ngai atuhete, na ti tondu turiagiriru. Asha, it is not because we are worth, it is because Jesus is worth. Tumesema pia agano hili jipya limebadilisha majina tunayojipa ama tunayopewa. There are names we give ourselves, there are others we are given. In now this hapa tunaopatana na Mephibosheth, Biblia inasema ati aliweza kula katika meza ya mfalme kama mtoto wa mfalme. Praise the Lord. Tunaahidiwa ati kwa agano hili jipya sisi ni watoto ama sisi ni warithi. Sisi ni warithi. Na ndio maana tumesomewa katika kitabu cha Galatia 4:7. Paulo anapoandika kwa kanisa hili la Galatia anawakumbusha, maana kule utumwa ulikuwa umekita mizizi. Utumwa ulikuwa shida moja walikuwa wanaangazia sana. Na sasa hapa anawakumbusha, anawaambia nyinyi mmetoka kwa utumwa. Nyinyi si watumwa tena ila watoto wa Mungu. Na kwa maana sisi ni watoto wa Mungu, Paulo anaendelea kusema, kwa hivyo ametufanya warithi. We are not only tutire oceana cia Ngai, ni atutuite amwe a uthamaki uyu wake. Na mwandishi pia wa John anatukumbusha, anasema ati see what the love of the Father has lavished on us, ati tunafaa kuitwa watoto wa Mungu. Kristo hajatutoa peke yake katika Lodibar, ameweza kutoa Lodibar ndani yetu. Maana tumesema Lodibar inaweza kuwa ni mahali nikondo uthinekanetio kana nikondo wewe uthinekanĩtie ukauma wega-inĩ wa Ngai. Naye anatoa Lodibar na anatupa kiti katika meza yake. La mwisho ni ati hii agano jipya inatukumbusha upendo wa Bwana, wendo wa Ngai. Na he mwandĩki ũmwe wandĩkire ũhoro wa wendo. He was writing about love. Na alisema kuna mambo mawili. Kuna nguvu, strength. Kuna nguvu, strength, na kuna courage, ushamba. Na ugire atiriri ati ũngĩenda mũndũ mũno ri, ũngĩenda mũndũ mũno ni ugiaga no shamba. Na anataka tu tuangazie, jiulize tu mtu unayempenda kwa dhati, ni kitu gani huwezi fanya kwa sababu yake? Ukagia no shamba ni undu wa wendo. Na wendo uyu nawe ungienda mundu muno, nawe mundu angikwenda muno, mundu angikwenda ni ugiaga na hinya. Na uyu niguo wendo wa Ngai. Ngai atwendete muno agatuhe shamba. Ngai tukamwenda nake muno tukagia na hinya, tondu niwe kirigiriro gitu. Mwandiki wa Thaburi 56, that is David, anasema, when I am afraid my trust is in the Lord. Yeye atazidi kumwangalia Mungu. Na kuna mambo kadha tumeambiwa, hata Timotheo alisisitiza na akasema, Mungu hajatupa roho wa uoga, ila ametupa nguvu kutoka kwa upendo
Amen. Ati we have this new covenant ndio inatuonyesha wema wa Bwana. Through this covenant we see the expression. Tunaona Mungu, we see the blood of Jesus. Hii damu ya Yesu ilikuja kutuondolea judgment na itubadilishe jina hili from servant, kutoka kwa servant ama mtumishi, kutoka kwa mbwa aliyemfu kwenda kwa mwana. So the new covenant, la kwanza, inakubali tumeanguka. Na nakumbuka kuna siku tulihubiriwa kuhusu umeanguka kiasi gani. Kuna kuanguka manake wote sisi hatuko sawa. He mundu tena kaundu karamugia. Ithio mundu ena kaundu karia karamugia. Sote hatuko sawa. Kwa njia moja ama nyingine tuna experience mambo haya ya Mephibosheth. Either kuna mambo yametukimbiza, yametupa uoga. Pengine kuna mambo yamekukimbiza mpaka jina lako limebadilika. Hilo tiheagwo maritwa ni undu wa maundu maria turagerera. Pengine kuna kitu inayokwaza roho yako. Lakini tunakumbushwa ya kwamba jina limebadilishwa. Jina limebadilishwa na sio kwa nguvu zetu, na sio kwa sababu tunastahili, hapana. Ni kwa sababu Yesu alitupenda kabla hata sisi tumpende. La pili ni tumeitwa na Mungu. It is an invitation. Daudi ni yeye ameuliza. Tukianza penye tumesomo la kwanza, tumesoma ati siku moja Daudi aliuliza, je, kuna mtu yeyote aliyesalia? Na mpaka wa leo Mungu anatuuliza hivyo. Je, kuna mtu aliyesalia? La mwisho wapendwa ni ati sisi ndio tuko na nguvu ya kutoa uamuzi. Though God has given us an invitation, it is for you and for me. Ni kwako na kwangu. Wira Ngai ni arutite wake, tondu ni atuitite metha-ini yake, ni atuitite na akeruta muoyo wake. Koguo wira ni waku na ni wakwa. Tuthure uria tukwenda. Kana tukwenda guikara na guoya ta Saul, ati twina control ya maundu mothe, kana ni tukwenda guthie metha-ini ino ya Ngai twitiirwo. Kana ni tukwenda guikaraga ta ngui nguo na gwitikia tutiagiriire, kana ni tukwenda guka mbere-ini ya metha ino ya Ngai ya wega. We say God is faithful, we say God is loving, we say God is holy, we say God is all those things. Na riu ya mwisho ni kana ni tukwenda guikara ukiriunu ucio, in that silence kuu gukirite gwetagwo Lodibar. Kana ni tukwenda guikara kuu, kana ni tuguka haha Ngai araturia. Na riu endwa thini wa ritwa ria Ngai ri, kama tumepewa hii fursa ya kuja katika wema huu wa Bwana, tutolewe Lodibar, tutolewe jina hili tunalojiita, tutolewe mambo haya changanuzi tumeyabeba. Ni jambo lipi tunaloweza kufanya ila kumrudishia Mungu shukrani, kusema ya kuwa Mungu ni mwema kila wakati. Manake Mephibosheth tumeona usaidizi wake umetokana na Daudi juu ya agano walilokuwa wametengeneza. Na sasa sisi tumeelewa ati hata tunakapojificha Lodibar, Mungu ni mwema. Na somo lililotuongoza katika kitabu cha Warumi 5:8 linauliza, naye Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu ati ya kuwa tulipokuwa bado sisi ni watenda dhambi, alikufa kwa ajili yetu. Alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa mle tukitenda dhambi. So tunashukuru Mungu kwa mambo yote. Tunamshukuru kwa kuwa alijitoa dhabihu, kwa kuwa ametuandalia meza. Na meza hii anasema ni yetu sisi wote.
Kuna verse Paulo anaandikia kanisa la Wakolosai, Colossians chapter 3 verse 3. Na anawaambia, anawakumbusha, hiyo verse anakuwa akiongea kuhusu kuangaza macho yetu. Tuache kuangaza macho yetu kwa mambo ya dunia, tuyaangaze kwa mambo yaliyo juu. Na anasema hapo, ndio anasema since then you have been raised with Christ. So anatuambia in verse 3 anasema, for you died and your life is now hidden with Christ in God. So more than anything, tuzidi kushukuru Mungu kwa agano jipya. Ndio pale anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Na verse hii nikisoma nilikuwa naangazia vile miguu ya Mephibosheth na ulemavu wake ulipofichwa katika meza ya mfalme. Hĩndĩ ĩrĩa arĩagĩra metha-inĩ magũrũ make mationekaga, tondũ Ngai nake nĩahithĩte wonje witũ. Na ti atĩ nĩ tondũ wa kwagĩrĩra nĩguo twerwo, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na ona rĩu maũndũ marĩa mũndũ aragerera, hena mũndũ wĩ Lodibar, hena mũndũ ũĩ rĩtwa rĩake nĩ Nguinguo, na he ũngĩ umĩte wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ngai aratũhoya atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tumurore owe. Anatukumbusha ati at the cross everything it was finished for you and for me. That is what we believe. Ati zaidi ya yote mambo yaliisha. Kwa hivyo tuzidi kumshukuru Mungu kwa agano hili jipya. Agano hili jipya linachotupa kiti na linachotupa uwezo wa kupata uzima huu wa milele tunaokiri sisi wote. Katika jina la Bwana, la Roho na la Mwana, Bwana azidi kuwabariki.